Shida wewe nimeshakwambiaje swala la umodo inatakiwa utengeneze nguo ambayo inakutosha wewe bichi. Yaani tengeneza nguo ambayo hata mtu kivaa wewe sasa wewe. Alafu wewe mara ngapi mimi nakuelekeza vitu ambavyo unashindwa kuvielewa? Wewe kwani unakaa unaongopea watu? Vitu gani havieleweki? Sio lazima uwe na smartphone. Uone kisoswadu? Kisoswadu unacho wewe. Unacho kisoswadu? Kikwapi? Hicho kinafaa. Ukiwa na kisoswadu, unachukua namba yako ya NIDA. Unatembelea kwa wakala wowote wa Zampesa. Wowote yule anakusajilia kwa namba yako hiyo hiyo, unajiunga na Zampesa. Wewe unakaa unaongopa nini? Nani akakwambia kisoswadu haiwezekani? Kisoswadu inawezekana. Unajiunga pale, alishakusajilia pale wakala wa Zampesa. Unajiunga nyota 150 nyota 08 leli kupata huduma zote za kifedha. Na Azam Pesa hakuna tozo yoyote, hakuna makato yoyote, bure. Wewe unakaa ungopa nini? Blaza, sisi tulikuwa tuzungumzie maswala, tulikuwa tunazungumzia maswala ya suti, mambo ya umodo, huyu mwanangu modo. Ah. Wewe unasikiliza mada za watu. Basi mimi nikajua labda unasema lazima uwe na smartphone. Ah, lazima uwe na smartphone kivipi mwanangu? Usipende kuona changia mada. Aza wewe nisikilize. Usipende kuona changia mada za watu. Maswala ya Azam Pesa kutuma pesa bure alikuwa aingiliani na maswala yetu ya suti. Ujamaa vipi huyo mwanangu? Hilo umesikia? Azam Pesa bure. Oh, alisikia.